walipokuja kunimaliza mimi. Walipokuja kuniua kabisa NMB Mkononi. Kwa sababu mimi nilikuwa napata changamoto. Mimi nipo kwenye vikoba na kikoba changu mimi ambacho nipo tunatakiwa tulipe madeni na kununua hisa kila mwezi. Kwa hiyo unakuta siku nyingine mimi nashindwa kwenda benki natumia NMB Mkononi yangu kulipa pesa kwenye hiyo account ya kikundi changu mimi cha vikoba. Sasa nikishatuma NMB walikuwa hawanipi receipt. Inabidi nikopi ile message watakayo nitumia ndo nipeleke kwenye group letu la WhatsApp nikawaambia jamani nimetuma na message ndio hii hapa. Nilikuwa sipati receipt ile profession ambayo unaweza ukaiprint na kuna benki au ulikuwa unaweza kupata. Kwa hiyo wale ambao walikuwa kwenye ile benki nyingine ambayo sitaitaja jina wao walikuwa wakishatuma wanatuma tu ile receipt yao pale kwenye group. And I used to feel so old, so analog.